na ugavana katika kaunti ya Mombasa wanalalamikia hatua ya tume ya IEBC ya kuahirisha uchaguzi wa ugavana kwa muda usiojulikana. Wakiandamana na viongozi wengine wa kisiasa wa kaunti hiyo, wawaniaji hao wamedai kwamba sababu zilizotolewa na tume hiyo za kuahirisha uchaguzi huo hazina msingi na kwamba si za kikatiba. Wanasema eneo hilo limekuwa na utulivu na hakuna visa ambavyo vinaweza kusababisha hofu miongoni mwa maafisa wa tume hiyo. Leo asubuhi katika mahakama ya Mombasa, wafuasi wa mwaniaji ugavana wa chama cha ODM Abdul Somad Sharif Nasir waliandamana kulalamikia kuahirishwa kwa uchaguzi wa ugavana kutokana na kile tume ya IEBC ilichokitaja kuwa sababu za kiusalama. Nasir anadai kuwa hatua hiyo inahujumu azma yake. Wenzetu wameandika mabarua na kusema kuwa wanataka wale staff wa IEBC kubadilishwa, wabadilishe mnao wataka, lakini tunataka elections ziwe kesho. Hapa Mombasa kumekuwa na amani. Hakuna hata mfanyakazi mmoja wa IEBC ambaye kwamba ametishwa kwa njia yoyote. Wasijaribu. Wacha mambo ya Jumanne. Tuko tayari watupatie kura kesho, tuko tayari sisi. Kuna deliberate effort ya kutaka kutufrustrate sisi watu wa Mombasa. Hakuna sababu yoyote ya kisheria au sababu yoyote nyingine kwa nini wanachelewesha hii election. Tuko na subra na tumesema tuweke amani, lakini don't provoke us. Don't provoke the residents of Mombasa County. We demand our democratic rights. Mwenzake wa chama cha UDA Hassan Omar kwa upande wake alisema kuahirishwa kwa uchaguzi huo kuna gharama kubwa. Aliunga mkono rufaa iliyowasilishwa mahakama na watu watatu kupinga hatua hiyo ya IEBC. Tunaomba Mungu hiyo koti ikubali hiyo tarehe 23. Manake huu ni uchaguzi kwenda kushinda na 80%. Hatuna sababu yoyote sisi kutotaka kwenda uchaguzi kwa 23. Watatu hao, Thani Muhammad Momlavia, Moses Aaron Orindo na Kevin Nzuki Mudhini, wanadai kwamba kuhairishwa kwa uchaguzi huo kwa mara ya pili ni sawa na kuwanyima wakazi wa Mombasa haki yao ya kidemokrasia. Wanataka uchaguzi huo uandaliwe ifikapo tarehe 23 mwezi huu. Wagombea wametumia pesa, wagombea wametumia emotional capital. Jay, is that considered when people make such decisions? Economic Mombasa is going to go down. There's nobody managing our resources. The term is already expired. We are not being told. The interim committee is going to take over Mombasa to run it. So it's very sad. Wawaniaji hao hata hivyo wamewahimiza wafuasi wao kudumisha amani. Juni Karisa Mbele nikiripoti kutoka kaunti ya Mombasa.